wachungaji. Bwana asifiwe. Kwa excellency, kwanza nataka nikushukuru kwa speech yako ya chana. Ulifungua watu wa Bungoma macho. Kuna wale watu wanasema gavana afanye kazi. Kuna wale watu ambao wanaona MCA wanafanya vizuri, lakini ulifungua chana macho. Kitu ambacho mimi nilikushukuru kwa wakati wa vile church administrator. Na our excellency sasa usinyamaze, ile grant ya ma MCA walipata. Wanasema vile cha administrator no hawana pesa. Ile kitu our excellency sasa usinyamaze. Hiyo kitu ambia watu ukweli, watu wajue MCA walipata pesa. MCA wakipata pesa hawataki watu wa chini wapate pesa, ili wakikuja watupatie shilingi 50 ili tuwapikie kura. This round watu tupatie shilingi 50 ya excellency. Kitu cha pili wa excellence. Nataka nikushukuru kwa maneno ya ICT. Nataka kushukuru kwa maneno ya vocation training. Asante wa excellence. Nataka niambie wachungaji, katika hii Bungoma tuna Goliath. Na tusipokuwa na taudi, huyu Goliath atatumaliza. Nataka niulize wachungaji neno moja. Yenyandeve murubu kusikia babu kusubaliana. Esenave isomukazi oli khamara naye kimya sikibilita ne ndimania akanyo oli ndata ne mutimani oli rundi mbaisi okundi na rundi jaga kubona ndu mukazi no ndimani abeso mu bina mombo bakazi ba abeze zo mu bi abeze we shita nono kuli nende kiongozi wefu muno mulala oli awe senator ngana kenyo runonga na kenyo ha na kwa 2013 ngana kama sibadi bachakuwa rusaka chakuzisa Najaga kubola rusako mubi paka kwa bolo rusako kuhochen. Kakai ngakeje nende mheshimiwa governor. Onono mheshimiwa governor uliachaka kole kazi karma alinoka kole kazi sekani faureta. Ngaja kubola mheshimiwa tapili humu. Mheshimiwa tapili nenye kubolele. Bana baba hapa saa hino bantu baba amuke. Sakaba cha kufuana busanga ni na baba olata. Ne tauti karumikira kama bale kenga nyokera koliati. Sekarumikira lilala. Kama zaba kenywe kala kilo mwana wa wanga matiyo. Oli ya wa his excellence. Bandu befwe ni yeta utuwe sibarasini.